samani. Mboko choni? Sijajua. Una nana nili? Nimeona kwamba haujaniona. Nimekuona, nimekuona. Namba ingia na wewe. Eh? Eh, namba tu ingia. Kufanya nini sasa? Nakuheshimu sana mzee wangu. Eh, nakuheshimu pia. Namba tu ingia nani kuchungua kwa sababu umeshanichungua na umeshaniona. Na. Nimeona chochote, sijaona chochote. Bwana hey, niingie kufanya nini? Kwa kosha nichungulie na unatu fair, si ndio? Hapana. Sio kweli. Unataka uone nini? Unataka uone nini? Nataka na mimi nikuchungulie. Unichungulie kwa sababu gani? Kwa nini nichungulie? Mbona mnatafutaga ugomvi kinguvu nyinyi? Nini tatizo hapa jamani? Amenichungulia. Ah, wewe unamchungulia mke wangu eh? Mimi nimchungulia, ananiambia subiri. Unataka nifanye nini? Nataka na yeye nimchungulie sababu ameshanichungulia. Nikukutana ngapi hata hapo? Wewe unamchungulia mke wangu. Wewe umenikuta nimchungulia? Ndio. Wewe nimekuona kwa mbali kule, nilikuwa nakufuatilia na kuona. Hasta kafirulai. Unamchungulia mke wangu. Mbona mnaforce vitu? Ah, ingia na mimi nikuchungulia vile vile sasa. Sasa mke wangu, kazi ya kumchungulia huyo chini. Twende nikakuchungulia wewe. Wewe una ushahidi ya kunichungulia? Wewe twende nikakuchungulia, unanisha? Ona msitafute ugomvi, msitafute ugomvi. Msitafute ugomvi. Mchungulie vile vile. Onesha ushahidi wa kuchungulia. Uonyesha. Uko wapi? Machoni. Nimeona nini? Umeona kila kitu. Sasa amevaa chupi. Nimeona kitu kingine. Ona sasa unaona. Utakuja kunivunja. Utanivunja. Namchungulia mimi huyo. Ona. Wewe ni mtu. Unakiliza kwa timamu. Huyu analiza kwa timamu. Wewe ni mtu mzima na unaakiliza kwa timamu. Mimi sina akili na kwa. Utaona mvi wewe. Utaona mvi. Wewe mbona ameniona? Utapata laana mkijana. Utapata laana. Utaona mvi za kichwa na zoe wewe. Wewe mzee, usitangaze. Twende nikakuchungulia. Utakuja kuona. Unaweza kuchungulia kizazi. Mungu wangu, ona mama mtalaini wake ya Mungu. Wewe. Tulieni. Na hivi okay, tulieni. Usitangaze mtulia. Mtaona mvi nyinyi. Mtaona mtapata laana. Mtalaini wa nyinyi. Bana, ni wewe mzee wewe. Ingia tu. Wewe mimi kama babako.